Martian Spirit Organization. Saratani ya shingo ya kizazi inatokana na aina arobaini ya virusi inavyosambaa kwa njia zina human papilloma virus HPV squamous carcinoma number 16 adenocarcinoma number 18 asilimia sabini virusi hivyo sababisha saratani ya shingo ya kizazi. Tuitambue, inatibika mama we. Inatibika mama we. Wahitiba, wahitiba. Mapema. Saratani ya shingo ya kizazi usambaa kwa ngono asilimia 80 toka kwa mwanamke hadi mwingine mwingine. Mgonjwa anaweza stambue tatizo kwa miaka 10 hadi 15 kama kinga ya mwili imeshuka. Saratani inajitokeza mapema. Saratani, saratani, ugonjwa hatari. Saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi. Ugonjwa hatari. Epuka mapenzi ukiwa angali ubinti mdogo. We, achana na wapenzi wengi wepuke madhara. Situmie bidhaa zenye kemikali, ujisafishapo ukeni. Kuzama mara nyingi nalo ni chocheo la ugonjwa huu. Ninatoa wito kwenu, kwenu wa Tanzania. Tuchunguze afya zetu.